Old Shetan, Lucifer, Beelzebub, the Devil, Goma, Ibilisi. Miaka mingi Shetani amekuwa shouted at, ametemwa na kukanyangiliwa na midomo ya detractors, na hata mara moja hajai talk back. Kwa protracted persecutions ameremain a gentleman. While those he support, rave and have fun. Kizimbani anaangalia kutrumi na msingizia likot doom. Akai groom, akaiweka kwa forced marriage na dunia. Saa kumejaa gloom, existence imekuwa kupuliza gunia. Kila binadamu wana broom, akijaribu kufagia hali dunia. Tambia kujitakia, all around, wote wanalia. The devil aliwatokelezea Kanike, he made them do it. Yule msi alicheat on his spouse na mpango wa kando. Yule msi aliforce genito zake kwa mdomo ya mtoto. Yule mwanafunzi mzalendo aliingia exam room na Mwakenya. Yule mlevi aliua watu watano barabarani juu DUI. Wote wanasema Shetani ndo aliwapea motisha ya ku DIY. The devil wears Prada. You have to look good when you're the personification of evil in every religion and culture, theology, mythology, psychiatry, art and literature. You have to look good ukitempt watu na material possessions. You have to look good kawe ni God's nemesis toka Genesis. You have to look good when you're a fallen angel and your broken wings carry you from soul to soul. You, the prince of darkness, ukiingia kiza kinatanda, ati unaficha nightmares kwa vitanda, ahela umejenga vibanda, torture chambers za kufanya souls kuganda, ati he was the rebellion in India, mean Uganda, the betrayal against Magere Rwanda, the spirit that worketh in the children of disobedience, ati empty souls atazichukua na kanda rasi, atazikandamiza kanda mnazi, azileweshe after kukanda mnazi, at the moment akona furaha, then akona simanzi, akona anga, then akona simanzi, akona mood swings na simanzi. The game haijai kuwa in his favor, na hakujai kuwa na mtu wa kumdefend. Even though he is a son of God and consideriwa less than human, he embodies animal instinct, the sly serpent, the burning dragon, the oscillating owl, the human form with the head of a ram, and anaitwa bringer of death na haram, hata kwenye ni Mungu alikuwa na serve justice. Ako condemned to hell na hati yake ni just ice. He is the antithesis of truth. Ana camouflage ka chameleon. Ana sauti tofauti ka chameleon. All these are charges against him. He is the bringer of disease. Disease is a charge against him. Kichwani ana pembe na crown ya laana. Anafanya goodness ikose maana, binadamu akose kufaana, ana wreak spiritual havoc, sometimes physical damage na harm. All these are charges against him. A million witnesses wamemplace kwa crime scene. A million priests wamemtrace kwa origin ya sin. Walijua how heavy their misdoings were, ikabidi wamemwekelea msalaba. Walishindana na their egos kunya wakapasuka msaba. Sasa wanatumia ibilisi ka tissue. Anajua mlichokula, msikane kinyesi yenu hadharani. Shetani yako kizimbani, anafisa jury of his peers. Angels he once called brothers, and our enemies all because aribishana na an aristocrat god. The verdict has been passed, na bado anapewa chance ya kupata shot. Shetani with his snake tongue anaanza kuongea. Mengi yamesemwa leo jana juzi kunihusu. Mko wapuzi kujiruhusu kuwalk in my shoes while nimeishi kutembea barefoot. Propaganda mlidishi mkazembe ya kudea truth. You are the monsters imejificha kwa vio, but you can't see it ukiangalia image yako. You accuse me falsely, but you always have dark patches in your soul. You, a self-serving bastard umenifanya scapegoat. I'm a fallen angel, si deserve kuwa scarecrow, but are you scared though? For I am the darkness that was there before light. Si mimi niliwaumba na nikawa disposed to. I don't cause diseases amko predisposed to. I don't bring karma siko supposed to. My picture speaks a thousand words. For a moment sitaongea, nita pause tu. Niendelea ama ni pause tu? Birth is the beginning of death and I bring neither. Your God is black and we wonder why you pit us against each other where we are two sides of the same coin. We are in your head and we marvel at how your brain works. Nikimalizia, mengi yamesemwa leo jana juzi kunihusu.
I regret partaking in your war of words while you always have bigger battles to fight. When human, you are the evil you see in me. Sikuwa hapo when you shot a gun, when you cheated, when you raped, when you murdered, when you mutilated, when you assaulted. Breathe wache kuhema, kenye ningetaja mapema, ni wache kusema, the devil made me do it. Take responsibility for your actions, man.